Mandonga. Yeah. Congratulations Mandonga, mambo vipi? Congratulations nimekubali hapa Kenya, nchini Nairobi. Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Eh bwana, hii media aliwaahidi kwamba ilikuwa maneno mingi, mdomo umezidi. Nikamwambia sio mdomo tu. Kuna muda wa mdomo kupiga promo. Alafu kuna muda wa kazi. Mimi kufika Nairobi ndoto yangu kwa Mungu. Ndio mara ya kwanza na Mungu amenikamilishia ndoto. Nikija mara pili, muandalieni kaburi, Wanyonyi kaponyeka, ni Wanyonyo. Sasa ni Wanyonyo. Kenya zima imwite Wanyonyo. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ni kila sehemu nayoenda, pambano langu nakuja na 10 na slogan mpya. Na kila slogan lazima ifanye kazi. Mwaka jana nimetoka katika slogan ya Peresu Peresu ndani ya Tanzania, nchini Arusha, mkoani Arusha. Sasa niko ndani ya Kenya, mkoa ndani ya nchi ya Nairobi. Hapa Nairobi Kenya, Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Niliwatangazia wote kwa furaha tele na upendo na kwa uwezo wa Mungu kwamba nakuja na ngumi mpya. Imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Ngumi hii inaitwa Sungunyo. Hii Sungunyo ni hatari. Nikipiga kwenye bega ana paralyze. Nikipiga kwenye tumbo anaweza akachafua hali ya hewa. Ana bahati kavaa pampas Wanyonyi. Eh hey, Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Piga na Sungunyo hiyo. Eh bwana akachezea Sungunyo. Na hiyo Sungunyo ilikuwa itaka ipeleke kaburini. Ndio. Mandonga bebe, tukianza hapo tuliona kwenye round ya kwanza ilikuwa ilianza polepole. Ilikuwa ni strategy, ilikuwa ni mbinu yangu. Ah, kila kazi. Mandonga wa kwanza alikuwa anacheza na washabiki. Mandonga wa sasa hivi anacheza ngumi kazi. Nataka niende